Masweta. Naam. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Wewe ni rafiki yangu ambaye siwezi nikakuficha kitu. Ila ukweli ni kwamba ujauzito wa Mainala sio wa kwangu. Mona. Hebu acha kunidanganya bwana. Mimi ni rafiki yako. Hebu naomba niambie ukweli. Masweta. Huo ndio ukweli. Ujauzito wa Mainala sio wa kwangu mimi. Lakini wewe mwenyewe unafahamu kwa hapa kijijini kwamba mwanamke yote akishika ujauzito nyumbani shati akauawe. Sasa kwa kumsaidia Mainala ila sija kauawa, mimi ningeomba ungemoa. Mainala tena na ujauzito wa mwanaume mwingine. Naweza vipi kumuoa? Basi ningeomba umsaidie kwa sababu usipofanya hivyo na wananchi wakijua basi unaweza tukampoteza Mainala. Naomba muue Mainala. Masweta, narudia mara ya mwisho. Ujauzito wa Mainala sio wa kwangu. Na kama umekuja hapa kwa ajili ya hilo jambo, naomba uondoke kwangu. Yamekuwa hayo tena? Nadhani umenielewa. Haya. Lakini ipo siku utarudi kunikumbuka. Mimi naondoka. Jana usiku chakula ulichopika jana usiku, yaani wewe kweli tena? Kwani kiliwaje kaka? Kitamu, kwa sababu yaani kile chakula wakati nakula nikaa nakifananisha na chakula cha marehemu mama yetu alichokuwa anapikia. Ifike hatua upate mwanaume mzuri na tabia nzuri ili akuwe mwishi maisha mazuri. Hapo mwanzo ndio Bwana Mondi. Naam, Beko. Shwari ndugu yangu. Sawa. Sisi jambo. Jambo shikamoo. Habari ya utogani? Salama bwana, kwema? Kwema, karibu. Hatuona ndugu yangu vipi? Kiukweli ni muda mrefu ila unajua sasa hivi kifupi mambo ya shamba. Vipi, shemeji yupo ndani? Nimsalimie. Sijaona. Bwana nimesikia kwamba shemeji ni mjamzito. Sijaona. Hebu msikie ufahamu ndugu yangu. Namaanisha Mainala. Mainala si ana mimba? Mainala mjamzito. Tumesikia hizo story. Na nikupe tuongee ndugu yangu. Wewe ni kidume. Ni mwanaume. Pongezi kwako. Na nikwambie tu kitu, kama Mungu atamsaidia Mainala akajifungua mtoto wa kiume, mwite jina la babako mzazi. Na kama atakuwa mtoto wa kike, mwite jina la mamako mzazi. Na nikupe pongezi vile vile. Ndugu yangu, najua kuchagua. Yule mwanamke yuko vizuri. Ni mwanamke mtulivu. Cha kukusihi, ujaribu kukaa naye kwa amani. Ishi naye vizuri. Umtunze kama ninavyostahili. Sawa ndugu yangu? Basi mimi ngoja nikuache. Mimi nakuacha. Suzi. Naondoka. Kaka. Na maana anachomaanisha yule kuwa Mainala na ujauzito. Sinaongea naye kaka. Suzi. Sasa mimi nikae kimya kivipi? Wakati mimi nahitaji kujua. Sinaongea naye kaka. Suzi, ingia ndani. Nahitaji kujua kaka. Suzi. Kaka, lakini nahitaji kujua. Naomba ingia ndani.
Njoo. Inasemekana ndio ameshafahamu kama mtano ameshaficha Mainara ndani. Nani katoa hiyo siri? Inasemekana tano ameshagundua. Bosi, cha kufanya hapa sasa, hatuna muda wa kupoteza. Cha kufanya ni kumtoa mdogo wako, kumtorosha aende avuke ule mtu wa Zambia ule. Akishafika kwenye ule mtu wa Zambia, tutakuwa tumeshaokoa maisha yake. Maisha mdogo wako. Naomba fanya hivyo bila kuchelewa. Mainara, toka nje. Choka bwana. Yaani hivi ninavyoongea na wewe, siri yetu imeshagundulika. Kuna vijana wametumwa na chifu kuja kuchukua wewe. Kwa cha msingi ili kukuokoa wewe, maisha yako pamoja na mwanao. Kuna kamsitu nanilia hapo Mwembe. Maeneo ya Mwembe. Ukipita pale kuna mto utaukuta. Kwa hiyo ukishavuka ule mto tayari utakuwa umeshapona. Naomba ukimbie. Naingia wapi sasa bwana? Hayupo ndani. Umegundulika umemficha mdogo wako huko ndani. Hapana, sijamficha. Umemficha huko ndani. Kweli sijamficha mimi. Sasa kwa taarifa yako, ukimpata yule mdogo wako, naanza na wewe kisha tunapata na yeye. Nadhani umenielewa. Chibanji, oh Chibanji, oh Chibanji, yeah Chibanji.
Hayupo. Hakikisha tusimpoteze. Sawa. Mainala, huu ujauzito ni wa nani? Sijui. Haujui? Narudia tena. Huu ujauzito ni wa nani? Sogea mbele. Sasa kwa sababu mmeweka sheria na tamaduni za kijiji chetu. Bakisha, na mwana wa chifu. Mchukueni mkamfungie. Hakikisheni siku 3 apatiwe chakula, maji, wala haruhusi mtu yoyote kuingia kwenda kumwona. Sawa? Sawa mwana wa chifu. Pelekeni. Pelekeni. Gato, utabaki hapa. Hakikisha asije mtu yoyote hapa. Watobero, twende. Daktari. Afadhali nimeongoza. Karibu. Asante. Mainala. Nini tena? Mainala akamatwa. Nini? Ninapoongea hizi upo kwa chifu. Mbona sasa niacha?
naficha machozi, navuja chozi, kucha na kuzama, mimi nitaenda wapi? Maisha kitenzi, nakosa pozi, jahazi la zamu, nitakuwa mgeni wa nani? Mgeni wa nani? Kufumba na kufumbua, afumbo zito Mainala nalijutia, upweke kwangu ndo unanisumbua mimi, hakuna wakuniamini, asio kwamba sikujua, kitendawili na natakifumbua.